Hii SGR ni sawa tu inabeba watu, lakini in terms of corporate social responsibility hakuna chochote hii SGR inatusaidia. Hata ukiangalia vile watu waliandikwa kazi hapo, hakuna. Ukweli au uongo? Mheshimiwa Omari, you are aware, wewe na waziri wangu Kabaka, for the last 2 weeks munasukuma hao watu ili wakubali watatue shida ya mitaro hapa na maji. Hii shida ya mtaro, maji yao yanatuumiza sisi watu wa hapa. Na ndio unaona hata barabara ya SGR sijui kwenda Barclays wameshindwa kutufanyia. Kwa sababu barabara ile ingefanywa, Voi Town ingekuwa karibu kwa mtu wa Kaloleni.